Mwiretu ulea ni Murutwo wa University ya Kibabi arahonia guraro thibitari ni wa Bugoma West. Dutha wake kunyitwo kia hinya na kurengwo guoko utuku wa ukia umuthi county ni ya Bugoma. Zaitun Shaban ulea ni muikali wa itura lili. Niara tareria ulea shamaniria na gishaja magiki. Dutha wake kuara hukarushini ota ulea menyerete. No kiria kimutungire ni thakame na guoko kwa mudu kuhetwa na guo. Sasa kidogo nikaambia mzee akakuja akaenda kwa polisi akapiga ripoti. Polisi walipokuja kuangalia nikapata tena ripoti kwa majirani kuna msichana wa university kahadia ndiye alikatwa hiyo mkono. Kuligana ripoti ile erekereyo ni daktari thibitari ni wa Bugoma West augite mwiretu ucio dauma hatikaini nene. Ona gutuika ni kurete thakame nyingi thutha wa kurengwo guoko. No munyaka uria munene au managuo ni ati thakame yake ni onekire na njira ya raithi uguo muoyo wake wakorwo ugitharwo. We are helping her out, taking her to theater currently to repair the affected limb and then do other management. Aikari ahari ya mwiretu uyu aikaraga ni makaire thirikari makiuria ugitiri ugacirithio. Amushi koshia wikina inisho gerekete na jiranene. Karibu miezi mitatu nyuma, kuna msichana wa mwalimu wetu, jirani mwalimu Tito. Msichana pia alirepiwa, kakatwa, hata yu msichana saibada kwa wheelchair. Gikoge kihanekite madhama nini bere ya mutogulia wa furuliko gena university ini ino. Igogona ini ya kuhuba Murutwo dhobe. Ginyagia reu, gotire mwe kuwerua ona umwe onyitetuo. Agikulu hanyo na gikoge ki, ede odhudhulia no abekete kwe jera no utafanetie gikoge ki. Gilifo Tera Kameme TV, leto alia kwa nikaraja wa Mwaura.